Okay. Vile mnajua ni bunge president Kenya mzima, ama watu wananijua kama soja wa Raila Odinga, na pia MCS pana ambaye alisimama Landmark Ward. Kulingana na hii story ya leo, sisi tunaingoja kama wa Kenya, na tunaamini ya kwamba matokeo ya leo itakuwa ni ya kwamba Raila Odinga ndio mshindi wa kesi ya leo. So hatuna matarajio mengine, lakini ila naweza sema ya kwamba nimeona post ya watu wengi kadhaa, lakini mimi naomba watu wadumishe amani, wakae na amani, but amani inakuwa kama tumepata justice. But yale nataka kusema ya kwamba matarajio ya Kenya, wa Kenya wengi ni ya kwamba tunataka kuona Raila Odinga ametangazwa ya kwamba alishinda uchaguzi ya 2022, hii election ambayo tulipita. Hiyo ndio matarajio ambayo tunataka kusikiza. Na mimi naambia watu ya kwamba nimeona post watu wakisema hiyo post ya Bobo Wino, lakini najua account yake imehakiwa. Mimi kama sikosei, najua account yake imehakiwa. Yeye pia ni mmoja ambayo tunangoja na yeye nini ushindi ya Raila Amolo Odinga. Na mimi upande yangu na maoni yangu, nimesema ya kwamba kiti kisemekana ya kwamba eti huyo mkora William Ruto eti ametangazwa, then mimi sitalaumu Ruto. Nitalaumu President Uhuru Kenyatta, nitalaumu deep state, nitalaumu system, kwa sababu inaweza kuwa ya kwamba kama wewe ni president una receive intelligent usiku na mchana, ungejuaje ya kwamba Ruto anaenda kurig election? Inamaanisha iko mtu ambaye mlimanage, na mkimanage Raila Odinga mpaka dakika mwisho, then sisi kama wafuasi wake hatutakubali. Na sasa zile tutakataa, inamaanisha hatutasikizana na nyinyi, na hatutaamini nyinyi, na hatutaamini Mount Kenya. Lakini kwa saa hii vile tunaenda kwa saa hii, hatuwahi kuongelea tutavuka hiyo mtaro tukivuka yuko. Lakini kwa saa hii ile tunatarajia wafuasi wa Raila Odinga Kenya mzima ni ya kwamba tutaki kusikiza kizungu yoyote hapo kama si Raila Odinga win election. Kama muna kizungu kama hiyo, afadhali msimamishe hiyo kitu, mupostpone until further notice. Sisi hatuna shida ya President Uhuru Kenyatta kukaa kwa State House mpaka tuunde serikali nyingine. Hata akikaa miaka 5 sisi hatuna shida. Shida ni isisemekane ya kwamba eti mtu mwingine eti anatangazwa kama si Raila. Lakini kwa saa hii sisi tume maintain peace, tumetulia but tunachemuka. Sisi mali tumekaa tuko na vitu mbili. Iko watu wako na frimbi na bubusela. Hiyo ni ya kucelebrate. Wengine wamebeba vitu zingine ambayo sio frimbi na si bubusela, ambayo sisi sema ni nini. Lakini pia wameweka kando. Bubusela na frimbi ni ya kucelebrate. Hii ingine wameweka kando ambao sisi sema hapa sijui ya kufanya nini, lakini wamepanga nini. Sasa zile nani Mada Kome akitangaza ya kwamba tumeshinda, ujue tutaenda kwa bubusela na frimbi. Ikisemekana mambo ingine, tutatumia hivi vitu zingine ambao sisi sema. Lakini nasema hivi ya kwamba ni jukumu ya President Uhuru Muigai Kenyatta na deep state na kusezo kuchungu ikuwa ya kwamba Raila Odinga alitumika ili muweke Ruto president na backdoor. So sisi tuko hapa tunangoja hii, na tuko na imani ya kwamba after hii mambo yote itasemekana ya kwamba Raila Odinga ndio next president ya Republic of Kenya, na hiyo ndio peace itakuwa. Kwa sababu hizi kuwa sasa zile shida iko Kenya mnasalamia Raila, sasa zile mmekosa shida Raila Odinga, sasa zile mko na njaa Raila Odinga aweke peace Kenya, sasa zile biashara yenu inaharibika Raila Odinga lete peace, sasa zile msha nini peace mnamchezea mnaweka watu wengine. So mimi nasema ya kwamba saa hii vile mimi naongea kama ghetto president na kama bunge president na kama mwanasoja wa Raila Odinga, mimi nilisema na bado narudia kwamba sisi biashara yetu kubwa ni Raila Odinga. Ile investment ambayo tunakuanga tuna invest kwa Raila Odinga, sasa Raila Odinga kuna peace, hiyo investment yetu iko sawa. Hilo Raila Odinga amekosewa, tayari biashara yetu imeanguka na investment yetu imeanguka. Inamaanisha watu wengine pia watarajia zile investment yetu ambayo Raila Odinga ikianguka, ujue pia nyinyi pia biashara yenu mtafanya, nyinyi pia biashara yenu lazima ianguke na lazima isimame. Na mimi nasema iko kitu ambayo watu wamesindaka wakisema eti yo, mwingine wanasema oh, eti Odinga alilaniwa,
sijui nini nini, sijui baba yake alilaniwa. Mimi nauliza wale wanasema hii kitu, we ambao unauza dawa ya mende, unauza handkerchief, unauza dawa ya kunguni, we nani alilani wewe? Kwa sababu unalinga ambao unasema umelaniwa naishi Karen. Unaona, wewe ambao unauza dawa ya mende ulilaniwa na nani? Wezi utafute baba yako pia kupea baraka uende uishi mali nzuri. Wewe unasinda mtu alilaniwa, mtu alifanywa nini? My friend, mimi nasema na narudia na siogopi ya kwamba hii message iende President Uhuru Kenyatta ya kwamba sisi supporters wa Raila Odinga tumenyamaza, na hata Raila Odinga akienda handshake sisi tulipinga, lakini Raila Odinga alituambia ya kwamba juu ya Kenya ni kubwa kuliko yeye. Round hii tunataka Kenya Raila Odinga kuwe kubwa kuliko Kenya. Kenya imfuate nyuma, kwa sababu watu wengine wanaonanga hii Kenya ni kubwa kuliko hao, ni wakubwa kuliko Kenya. Ni wakati ya Raila Odinga kusema ya kwamba pia yeye pia ni mkubwa kuliko nini? Kenya. Eh, ya kwamba kama ni ngumu, tuliwacha ya kwamba Kenya ilishagawanishwa kitambo. Tukue na Kenya C, Northern Kenya na Southern Kenya. Nairobi tutakuwa tunalipa, tunaingia na passport. Ukitaka kuja Nairobi unaingia na passport, urudishe Masai Nairobi, anatulipisha tukiingia. Lakini mimi nasema ile mambo yote ambayo inasemekana, sisi mupende musipende, matarajio yetu kubwa ni Raila Odinga kuwe nini? Atangazwe ya kwamba alishi. Hiyo mambo ingine mimi naambia mama Koome na wakina nanio juang ya kwamba kisunga ambao tunataka kusikiza hapo ni Raila Odinga win election. Hiyo ndio kisungo ya kwanza. Kisungo ya pili, Raila Odinga was elected president of Kenya. Hiyo ndio kisungo tunataka kusikia. Mukienda kando ya hizo kisungu mbili hatutasikia. Unaona? Na kisungu ya mwisho ni William Ruto lose election. Hiyo ndio kisungu tunataka kusikia. Hiyo ni kisungu kubwa. Unaona? Sasa mimi namaliza nikisema hivi. Sisi watu wetu, najua muko mahali mmejitayarisha. Sisi tumejitayarisha kwa mambo mawili. Mambo kubwa sana tunatarajia ni Raila Odinga amewin. Tutoke na bubusela, tucelebrate. Wakitangaza kitu kingine, iko kitu tumekaa nayo kando ambao tuwezi tangaza hapa kwa TV. Ambao tutasijui kama itakuwa celebration ama ni mamina gani. Ndio ndio. Hata sisi wenyewe, hata mimi mwenyewe nikitoka hapa napitia kuchukua suti yangu. Nimesona suti mbili. Suti ya kwanza ni ya kusherekea kulala kwa barabara, suti ya pili ni ya Raila Odinga akienda kuapishwa. So sisi tunangoja tu kifunguu. But mimi naambia President Uhuru Muigai Kenyatta, kitu ikienda kunyuma ya matarajio yetu, ujua tutasamia na tutawasamia. Hatutawasamia kwa sababu itakuwa ya kwamba muliweka Raila kut na huku mnapangia yeye maji. Unaona? Hatutawasamea na mtu aseme ya kwamba watu wa kwanza kabla tupigane na watu tu criticize Ruto. Nyinyi wenyewe ndio tutawalaumu kwa sababu itakuwa ya kwamba iko deep state na system ambayo ilikuwa inafanyia Ruto kazi kuliko Raila Odinga. Hatutakubali. Na ama namna gani? Mtakubali? Hapana. Hatutakubali. Na hatutakubali kabisa. Sawa? Sasa sisi tunasema ni Raila. Na ni Raila, ni Raila. Na kama mtaki Raila, then itakuwa ni pisa kuna nini? Kenya. Asante na Mungu awabariki. Yes, amjambo wa Kenya. Amjambo nyinyi nyote. Nashukuru kwa siku ya leo na kupata fursa huu na muda huu. Jambo lile ningetamani ama ningetarajia kusema ni ya kwamba kuenda kwa judges saba. Tulisikia vinyi walizungumza baada ya maloyas kutoka pale. Tulisikia Wanjala, huyo judge alisema ya kwamba Mfalme Solomonu alipoenda kwake, wanawake wawili walipoenda kwake, wanawake wawili walipopeleka malalamishi kwa huyu mama, walipeleka watoto wawili, kama moja mtoto wake amekufa, mwingine mtoto wake akuwa amefariki. Na katikati ya harakati ya mfalme kuwafanya uamuzi, aliangalia yule wale wamama wawili, akasema ya kwamba basi wewe unayesema kwamba mtoto wako amekufa, wacha tukubakishe na huyo mtoto wako, na huyu mtoto mwenye ako mzima, basi wacha tumgawanishe katikati, kila moja akaende na pande ingine zote. Yule mwenye mtoto alilalamika akasema ya kwamba hamna. Haya mambo ninayosema sasa hivi yalitokana na
Judge Ojuang. Wanjala. Yes, sorry, thank you. Wanjala. Akasema ya kwamba wakati King Solomon alipelekewa uamuzi wa mama mawili, mtoto mmoja akawa makufa, mtoto mwingine akawa ako hai. Wakaamua wakati wale watoto katikati vipande mbili. Mama wa mtoto akasikia uchungu akasema hamna shida, umpee huyo mtoto wake. Kumalizia hiyo, jaji alisema ya kwamba Wanjala alisema ya kwamba baadaye alisema ya kwamba mwenye mtoto alipewa mtoto wake. Sasa hivi mwenye akona mtoto mzima ni bwana Ruto. Na mwenye mtoto mwenye amefariki ni Raila. Kwa hivyo jaji fanye wema, ipe Raila mtoto wake aliye hai. Cha pili, haki yake. Mambo ya pili, hii mambo ya laana mnayoshinda mkisema. Mambo ya laana Raila hajawahi laaniwa. Maana anapata kura kila mwaka, kila kuchao. Na hizi shida hatuizisikia kwa hii mwaka 2022, utazisikia kwa mwaka ule unaokuja. Kwa mwaka 2017, tulifuatilia watu kusikia venye aliibiwa. Sisi tulimpea kura. Ilipofika 13. Ilipofika 13, aliibiwa. Aliibiwa. Mambo ikasikika 2017. Ilipofika 2017, aliibiwa. Walipopeleka kotini walikana wako muibia. Wakafika 2022. 2022 saa hii mumeibia. Munakataa kwamba mmoja muibia. Ikifika 2027 ndio mtasema kwamba mlimuibia 2022. Please, tafadhali, tunawaambia kwamba lazima Raila apate haki yake. Asanteni. Haya, Benson ndiye anaongea sasa. I'm live. Tuko hapa kwa bunge la wananchi la Jakaranda. Mimi kama mkaaji wa Nairobi, tena mwananchi mzalendo wa Kenya, tena mfuasi wa Raila Amolo Odinga. Mimi nilizaliwa nikapata baba yangu alikuwa mfuasi wa Raila Amolo Odinga. Raila ikaniingilia damu. Raila tumempigania upande yote. Sasa bado tumeweka matumaini kwa Raila Amolo Odinga. Mimi kitu ya kwanza, wa Kenya wawe na subira, tungoje mahakama. Hii mambo ingine wanakuja mara Amerika imesema, mara wazungu wasiende huko Kisumu, mara my friend, hii maneno naona kama court, according to my opinion, they are going to nullify this election. Na kama watatangaza William Samoei Arap Ruto, nitashindwa wameangalia evidence gani yenye wametangaza nayo William Samoei Arap Ruto. Evidence gani yenye wametumia? Kwa wale malawyers wa IBC na ya Ruto, walikuwa wanasema wenyewe kulikuwa na shida, mpaka wao wameaccept kulikuwa na shida na ukora. Sasa itakuwa aje watangaze? Na Martha Koome, mimi naamini leadership ya wanawake. Tena nilifurahi mimi kama mkaaji wa Kenya wakati Martha Koome alikuwa kama alichaguliwa kama president wa High Court. Saa hii kesi umeletewa, kuna mwanamke ndio deputy, ndio alikuwa running mate wa Raila Amolo Odinga. Don't let Martha Karua down. Don't let Martha Karua down. Kama utaenda upande ile, uache huyu mwanamke, na tunataka wanauke tuwainue hawa watu in terms of leadership. Alafu utangaze Ruto na Rigathi. Uache huyu upande yako ya Martha Karua, utakuwa umeangusha wa mama wengi dunia mzima. Hiyo ndio maana uliwekwa hapo. Pigania Raila Amolo Odinga pati haki yake. Raila is not weak. Raila amependa udemokrasia. Wengine wanasema eti inchi hakuna udemokrasia. Wewe mwananchi ambaye unasema kuna udemokrasia, eti kama una pesa ama uwezi toa pesa uchaguliwa, wewe mtu maskini, mtoto wako wakati itafika asimame kama rais, unamaanisha kama ana pesa uwezi kuwa rais? Hakuna, that mentality kama watu wa Kenya inafaa tuondoe. Sisi tuamini na uchaguzi yenye itakuja 2027. Kwa sababu mimi naona kama Raila Amolo Odinga watanalify this election, after kunalify tutaangalia loopholes penye zilikuwa, alafu tuzibe zile loopholes, alafu tupigie Raila Amolo Odinga kura ndiye akuwe rais wa nchi hii. Na kama watatangaza, wa risk watangaze William Samoei Arap Ruto, itakuwa kwa uzuni sisi kama wa Kenya.
Nimejua Wakenya wengine pia ni wafuasi wa Ruto watafurahia. Lakini mimi kama mfuasi wa Raila sitafurahia. Lakini itaenda polepole ni mzoe. Lakini the best leader yenye Wakenya wanajaribu na hata court wataamua kama ni Ruto, watamuharibia dream yake ni Raila Molo Odinga. Kenya tuwe na subira. Watu wa Jakaranda tuwe na subira. Na tumejua sahi Mata Koome kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tafadhali Mungu ingia kwa mdomo ya Mata Koome, analifa hii uchaguzi, ndio tutafute loopholes ziko wapi. Kama kina Junetu alipotea na pesa hapa na pale, warudie na Raila atangazwe kama rais. Tafadhali, asante. Okay, iko mambo nataka kurudia, hii mambo ya watu wa US, hii mambo ya ambassadors, hii mambo ya America. Tafadhali, tafadhali, sisi atuja force watu wa America kuenda Kisumu. Na hakuna mali tuliandikia watu wa wazungu waende Kisumu. In fact, sisi wajaluo, sisi tunakuanga wazungu kabla nyinyi mkuje. So nyinyi tunakuwa na wazungu wengi ambao wanakuanga huko si nyinyi. Yes. Na mimi nawaambia nyinyi ambassador wa America, kama uletu hapa na fitina, weka hiyo fitina yenu kwenu. Wazungu waende Turukana, iko Baringo watu wanakula panya, waende wazungulike vile watapea watu chakula huko. Sisi watu wa Kisumu hatuna shida na hatutarajii kuwa na shida. So hiyo mambo kututishana mambo wazungu, hatuhitaji hata election ikiisha tutaji kitu inaitwa mzungu Kisumu. Asante.